Mengi yamezungumzwa kuhusiana na story ya Anjella kwamba hayupo tena Konde Gang, na stories zingine zinasemekana kwamba kanyang'anywa vitu, kuna mgogoro wa kumiliki akaunti zake za social media na mambo kama hayo. Usiku wa kuamkia Jumamosi hii, Harmonize amefunguka kupitia Insta story kuaddress kile ambacho kinaendelea. Na haya ndiyo ambayo ameyasema, akianza kusema, "I'm here watching some people talking shit about me and my sister Anjella. I don't really care, LOL. It's funny that when I supported her, respected her as my sister, sio kumshikashika, just like other girl wanawapa Vicente vyakula. Niseme, that's to the R female artist, hakuna aliyofungua mdomo. Leo cha wote fyoko fyoko." Andika kwa uzito kidogo, lakini hapo mwanzoni anasema anaangalia baadhi ya watu wakiongea ujinga kuhusiana na yeye na kuhusiana na dadake Anjella, na kwamba hajali. Ni inachekesha kwa sababu kipindi ambacho yeye alimsupport, akamheshimu kama dada yake na sio kumshika kama ambavyo amesema hapo, tofauti na wengine ambao wamekuwa kiwapa Vicente wasanii wao and something like that. Unaona eh? Akaja kumalizia hapa, "Nilikutana na Anjella akiwa amejikatia tamaa, akiwa na ndoto kichwani. Sikujiangalia na kiasi gani, niliamini kwa kuwa watu wapo wanamsupport bila kuwalipa sentano, basi watasupport kipaji cha sister Anjella. Nilichoangalia ni ndoto hasa za mtoto wa kike. Nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, najua kuna wenye uwezo mkubwa kunizidi, ukizingatia nimeanza juzi. Kama kuna anayeweza kumwendeleza kipaji chake, ni faraja kwangu. Asisite kujitokeza kuuzia siasa za kusema sijui namdai mahela. Never asked her even 1 cent Kwa hiyo hapa katika mistari ya mwisho hapa amethibitisha kwamba ni kweli yeye na Anjella ni kama wameacha kufanya kazi, na anatoa baraka zote kwa mtu ambaye anaweza kumsimamia amuendeleze kipaji chake, na kwamba hiyo itakuwa ni faraja kwake, na yeyote mwenye uwezo huo ajitokeze ili amsaidie. Lakini akasisitiza hapa mwisho kwamba hakuwa akimdai pesa yoyote, hakumomba hata senti moja katika mambo yote haya. Kwa hiyo kwa kusema hivyo basi, Harmonize anathibitisha kwamba Anjella sasa hivi hayuko tena Konde Gang kwa namna alivyoeleza, na kwamba Anjella anaweza kwenda kusimamiwa na mtu mwingine na hana shida yoyote. Hakuwahi kumdai pesa yoyote, kumlipisha na vitu kama hivyo. Kwa mara ya kwanza Harmonize ameaddress issue hii ya Anjella na Konde Gang. Niambie unaonaje kile ambacho Harmonize amekiandika, niambie katika sehemu ya comment.